الغزوه. سمعيني لا يجوني ايه يا عمي ها ها ده هو بقى ها ايار ميكسكي هو بقى انا عارف هذا من وين راجع لنا انغلا Leopa, nasikia, nilikuwa nataka wakienda kule, naona wanapoingia pale, nataka mkazungushe bike, nataka nichukue video kidogo niweke YouTube baadaye. Nasikia, haya poa, tunazunguka hivi niki baada ya mara hiyo loito, kwa hiyo akipita tu pale kisho, tunamzunguka, nachukua na hii simu yenyewe, nataka niweke YouTube hiki, fanyeni hivyo basi. I'm not going to be able to do that.